kuona mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri zetu yakirudi kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana baraza la madiwani la Chalinze, mkurugenzi mtendaji wa Chalinze na mbunge wa Chalinze kwa kuonyesha kwa vitendo kwamba inawezekana mapato ya ndani yakapelekwa kutatua kero za wananchi. Kwa kwenye hili nimpongeze sana mkurugenzi, kwa sababu nimeambiwa hapa pameletwa shilingi milioni 700 na kwa kweli nimeridhika na thamani ya fedha ambayo imetumika halmashauri nyingine nchini. Kwamba Chalinze sambamba na milioni 700 ambazo zimewekwa hapa, lakini pia wametumia au wanakusudia kutumia milioni 523 kwa ajili ya kujenga stendi ya Chalinze. Kwenye hili nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji ndugu yetu Ramadhani Posi, kwa kweli anafanya kazi nzuri na ndio maana Rais Samia ameona haja ya kumbakisha hapa Chalinze ili ashirikiane na madiwani na watendaji wengine kuhakikisha tunaipeleka mbele Chalinze. Kazi yetu halmashauri ya wilaya ya Chalinze ni maendeleo ya wana Chalinze. Kwa wanafunzi wetu wa darasa la 5 na la 6. La 5, la 6 na la 7. Wote kila mtoto atakuwa na kitabu chake kwa ajili ya kujisomea nyumbani mara baada ya muda wa masomo. Ili nitoe maelekezo kwa watendaji wa vijiji na kata zote kuhakikisha wanafanya vikao vya kisheria vya kila robo mwaka kwa ajili ya kuwasomea wananchi taarifa za mapato na matumizi, kuwapa wananchi muda wa kuhoji maswali, wa kufuatilia utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo hili wakurugenzi ninawataka mlisimamie kwa ukaribu. Mbele yangu hata jana niliwaeleza wakurugenzi wa halmashauri, nitawabana kwenye masuala ya elimu, nitawabana kwenye masuala ya afya, nitawabana kwenye masuala ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan kutoa mikopo kwa kina mama, watu wenye ulemavu pamoja na vijana. Lakini pia nitawabana kwenye suala zima la mapato na matumizi, wanavyokusanya nataka kuona ni kiasi gani kinapelekwa kutatua kero za wananchi. Na nikaongeza jambo la 5 la mipango miji, Chalinze inakuwa. Kwa hiyo mkurugenzi na CMT ni lazima mje na mikakati mahususi ya kuupanga mji wa Chalinze. Hatutaki yanayotokea Dar es Salaam yaje yatokee katika eneo hili la Chalinze. Katika ziara yangu ninafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ninaangalia na kukagua miradi yote inayotekelezwa kwa fedha za serikali. Tunaangalia kama miradi ile imefanyika kwa wakati, kama miradi ile imefanyika kwa ubora unaotakiwa, na kama miradi ile inaakisi thamani ya fedha iliyotumika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ninafahamu kwamba serikali lazima itoe huduma bora na kuondoa kero za wananchi. Lakini lazima serikali ipate uwezo. Kwa hiyo jambo lingine ambalo ninafanya, ninakagua kuweza kuona mazingira bora ya wawekezaji, kama kuna changamoto wanazopata wawekezaji wetu. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba wawekezaji unaenda vizuri. Hizi zimekuwa zinaletwa kupitia mfuko wa TARURA. Na katika kufanya hivyo, ziko barabara ambazo zilikuwa zipitiki. Leo hii zimefunguka, zinapitika. Lakini pia ziko barabara ambazo zilikuwa hazipo kabisa. Kupitia TARURA barabara hizo zimefunguliwa. Mheshimiwa Waziri, kupitia ofisi yako tunajua kama ndio msimamizi wa TARURA, endelea kuiangalia halmashauri ya Chalinze kwa jicho la karibu, kwa sababu mahitaji bado ni makubwa sana. Yako baadhi ya vitongoji havifikiki kirahisi, isipokuwa lazima utumie baskeli au pikipiki kufika katika vitongoji hivyo. Halmashauri ya Chalinze imejitahidi kufikia katika maeneo hayo, lakini bado mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo leo unapozungumza na wananchi wa Chalinze, ni vyema nalo jambo ukalizungumzia pia, jinsi gani rais wetu ameahidi na ataendelea kusaidia Chalinze kufungua katika maeneo yetu.